siku ya leo kuna sherehe ambayo inafanyika hapa inahusu ufunguzi wa ile lango ama gate. Lakini kuna kitu inanistustua kwa sababu kama wananchi unaingia hapa ndani unakuta hata dawa za mtoto upati, hata kama ni za shilingi 40 peke yake unaambiwa uende ununue chemist. Lakini kushangaza ni kwamba tunasikia kwamba gate imetumia zaidi ya milioni karibu 20. So kile kilicho hapa ni kwamba sisi hatujui ngeti kama ndio watu wakija waangalie watapona ama ni nini itabadilika. Kile tunataka ngeti ifanyike ndio. Lakini pia kuweko na dawa za kutosha ambazo mtu akija na mtoto ni mgonjwa aweze kupata dawa na apate ile huduma inayofaa. Leo kuna mambo mengi inaendelea hapa, kuna machizi nyingi ambazo zinasemekana kwamba zimekuja kufunguliwa. Lakini hata hivi hatuna imani nazo kwa sababu inaweza kufunguliwa siku ya leo na kesho ziwe hazifanyi kazi. Na ninashukuru kwa wale wamefanya hii kazi. Na ninajua hospitali nimekuja mara mingi, nimeleta hata watoto dawa inapatikana. Sijawahi, in fact nimekuja tu 3 times, sijawahi kuambiwa ninunue dawa. I normally get the medicine. Na ninajua huyo waziri anaitwa executive ama hiyo waziri afya Madam Asha, mimi naona kazi yake ni mzuri.